Lakini sasa mimi nataka niulize nyinyi. Si mnajua niko hata mimi niko na mtu ya kunisaidia hii kibarua. Mnajua tuko na mjamaa anaitwa Rigathi. Mwega mwega rigi ngai ni mwega na hindi ciothe ngai thia iciara ni mwathani agocwo mwathani agocwo rigi andu aye bu ni mwake na ni kuona njamba yanyu ino itagwo Ruto ni inyu mwamithurire kuringirio kaga kwiendera kuringirio kaga kwiendera ithe ndagiuka gucokia guoko Tone mwa mwikire wega. Oka gutwakira thoko na gutwakira manyumba. Tondu wega nduri wari ona na uru wega ri hagona ki? Na nikio ka guku tondu andu a Embu ni amwendete. Na nikiara mwakire stadium. Na muthenya wa kana agoka guku ari wothe. Nimukamwamukira. Nimukamwamukira. Andu a Embu handu hakwa na njambero ni mucokeria ngatho. Nimwatwikire wega. Na ketwari uhoro wa ma. Tutiare handu hega tani dare handu acheke ni mwatu ekire wega andu a Embu kuma ngoroine yakwa thaini amukira ingatho ciakwa watu a Embu nyinyi ni wangwana na rais William Ruto hao watu a Embu wanakupenda na wewe pia unawapenda umewajengea stadium ya kimataifa umekuja kujengea kina mama soko na mimi najua hii ni chanzo peke yake Kiabiriri ya guwache nyingi. Kati huo? Sasa tumetembea pale kwa maternity. Karinda huyu wamejenga na ni mzuri. Lakini watoto hiko chini kidogo. Wametuambia ni watoto 20 peke yake. Mimi naona haitoshi. Inatakikana 50. Sasa raisi hiko shida kidogo. Unajua wale serikali liondoka ilikuwa ya walevi. Walitupangia ile pombe yote mbaya. Na bangi ikaletwa hapa Embu na Kirinyaga. Ya kwamba vijana wetu wanalala kwa mutaro wakifika kwa kitanda kuliko walale juu wanalala chini siko namna hiyo sasa mimi rais ameniagiza nianze kupigana na hii pombe hii vijana walikuwa wanalala chini ya kitanda ni watoe ni walalishe juu matanete ijae wafike watoto 50 tumekubaliana na nimemwambia huyu Karinda si Karinda yuko hapa si mnampenda wewe Karinda hiyo matanete isipojaa Wewe ndio utaenda huko ujue vile utafanya. Nitaigwania. Na mimi ningetaka pia nimwambie chama chetu cha UDA rais wetu aliamua kwa sababu ya kura zenu na mapenzi yenu kwake na chama huyu Karinda ndio chairman wa UDA. Na secretary general wake anaitwa Cleo Malala ambaye ameanza kufufua chama ikuwe na nguvu. Harambee! Arambe si UDA ndio chama yetu tutaijenga ikuwe na nguvu chini ya Karinda na huyu Malala na huyu pate leader wetu President William Ruto nionyeshe watu wa Embu watu wa UDA watu wa UDA nitoigwithania mudanya waka na nimukamukira jabeno nimukaiona kiharo moni ya ndo wa Kenya ate ya ndo wa Embu muri ya William Ruto asanteni sana gayitwa muradhimena mwekeera